Well, with El Nino expected just a few weeks away, what do Kenyans know about these heavy rains? We sampled some views from across the country. Listen in. Kubwa ni mvua ya kung'oa mabati na ni mvua ya kubeba watu. Mvua imekuwa mingi, wale wenye wako kando ya barabara inafaa tujipange. Na wakuje watusaidie tafadhali. Hatuna mahali pa kukaa. Kwanza saa hii hata mvua ikikuja saa hii sisi tunanyeshewa tu hapa. Tunajikunja hapa, tunafunika vitu yetu. Juzi mvua ya mawe ilinyesha. Tukashindwa hata mahali pa kuweka vitu na tumekaa hapa kwa mvua. Kamnya kaisa anasema saba naye kweli Nino ilikuja naye likifanya madhara ambayo kweli hatukutarajia kwamba ingefanya, lakini tuliona madhara ambayo ilifanya, hatungekubali tena tuwe kama ifanyike kama vile ilifanyika naye na tupate madhara kama hizo. Nino ilikuwa ikikuja inakuja na hasara mingi. Inaumiza watu, lakini hii ya saisi inakuja kwa utaratibu sana. Kama tutatumia vizuri kulingana vile wanasayansi wanasema, El Nino hii itatusaidia. Kwa hivyo kama tutaingia kwa shamba, nafikiri hapo tutafaidika. El Nino sijui ni nini actually, lakini nimesikia fununu kwa watu, kutoka kwa watu ya kwamba ni mvua mingi. El Nino ni mvua ambayo hunyesha bila kukoma, inaanza asubuhi ishe mpaka jioni. Sidhani kama Kenya imejiandaa, kwa sababu ukiangalia upande tuseme kuna watu ambao hawajatoa mahindi yao kwa shamba. Sasa hiyo ni ishara kwamba watu hawajajiandaa, juu watu wameachilia tu mahindi, mvua ikikuja hivyo itanyesha inaharibia kwa shamba.